Utangulizi. Ni kinyume cha sheria kwako au kwa familia yako kuendesha gari bila bima ya gari katika Ohio. Katika video hii, tutakuambia kwa nini ni muhimu kuwa na bima ya gari kabla ya kuendesha gari ili kulindwa dhidi ya dhima ya kifedha. Dhima. Dhima kimsingi humaanisha wajibu. Tunapojadili bima ya gari, dhima inarejelea ni mtu gani anayewajibika kulipa uharibifu kutokana na ajali ya gari ambayo inagharimu pesa nyingi. Ili kujilinda dhidi ya dhima au kuwajibika kwa malipo hayo makubwa, watu nchini Marekani watanunua sera za bima ya magari kutoka kwa kampuni ya bima. Kwa nini ninahitaji bima? Ukipata ajali unapoendesha gari, kampuni kwenye ulionunua bima itachukua dhima. Hii ina maana kwamba kampuni italipa gharama za majeraha ya yule mtu mwingine au uharibifu wa mali zao. Katika Ohio, ni kinyume cha sheria kuendesha gari lolote bila bima au kuruhusu mtu mwingine yoyote kuendesha gari la mumiliki bila bima. Ukisimamishwa na maafisa wa polisi, watakuuliza uthibitisho wa bima. Ikiwa huna bima, unaweza kupewa tikiti ya gharama kubwa au lisensi yako kusimamishwa. Ninahitaji bima lini? Mara tu unapokuwa na lisensi ya udereva, unahitaji kuwa na bima ya gari ikiwa unaendesha au una gari. Ikiwa wewe ni mtu mzima, unaweza kuwa na mpango wako mwenyewe, na ikiwa wewe ni mtoto, unapaswa kuwa kwenye mpango wa mzazi wako. Ikiwa wewe ni mtu mzima ambaye ana watoto, hakikisha kuwaweka kwenye mpango wako. Inagharimu kiasi gani? Gharama ya wastani ya sera ya bima ya gari ni karibu na dola 80 kila mwezi, ambayo inaweza kuonekana kama nyingi. Lakini katika Ohio, faini ya kwanza ya kuendesha gari bila bima ya gari ni zaidi ya dola 150. Leseni yako itasimamishwa na nambari zako za leseni zitachukuliwa kwa siku 30. Na utalazimika kulipa faini zaidi na uonyeshe serikali uthibitisho wako wa bima ya gari ili kurudisha pendeleo lako la kuendesha gari. Kuingia kwenye ajali bila bima ya gari pia kutasababisha adhabu kubwa. Ikiwa uharibifu wa ajali utafika angalau dola 400 na huna bima ya gari, pendeleo lako la kuendesha gari linaweza kusimamishwa kwa miaka 2. Mfano. Hebu tuone mfano. Danieli amepata leseni yake na anaendesha gari la baba yake hadi dukani. Familia yake haina bima. Na Danieli anamgonga mtu aliye mbele yake kwa bahati mbaya, gari lake linapopita kwenye sehemu ya barafu. Polisi wanapofika, wanamwomba Danieli uthibitisho wa bima. Kwa kuwa Danieli hakuweza kutoa uthibitisho wa bima, jimbo la Ohio linabadilisha kwa muda leseni yake ya udereva, nambari za gari na usajili wa gari. Ili kurejesha nambari na usajili wa gari, Danieli alazimika kulipa ada ya dola 500. Ijapokuwa Danieli alihitaji kuendesha gari lake hadi kazini juma lililofuata, alipata habari kwamba ikiwa atakiuka masharti ya kufungiwa leseni yake, serikali ingesimamisha gari lake na kuchukua namba zake za leseni kwa siku 30. Je, ninapataje bima? Ili kujiandikisha kwa bima, wasiliana na makampuni ya bima ya magari ya ndani. Makampuni machache ya kuaminika ya kitaifa ni Nationwide, Allstate na State Farm. Ikiwa unatafuta mapendekezo au unatatizika na mchakato, fika kwenye Building Hope in the City, waulize wanajamii wengine au muulize mfanyakazi wa kesi yako.